Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Farhani pamoja na Amri tuko kwenye wati wa timu mbalimbali kuendelea na usajili wao. Usajili ambao ni wa ku pengine kujazia maeneo ambayo yalionekana kuwa na mapungufu, lakini pia tumeona timu zingine zikiondoa karibu takribani nyota 10 mpaka 12 na wengine 14 kwenye timu zao. Farhani, mpaka hivi sasa pengine ukiachilia mbali mchezaji mmoja mmoja ambaye unaweza pia kutumia nafasi kuweza kusema umefurahi kutokana na usajili wake kwenda sehemu fulani, ama unaona usajili wake unaweza ukaisaidia timu hiyo, timu gani so far imefanya usajili ambao unaamini baada ya muda mfupi unaweza kuwa ni usajili wenye matokeo mazuri? Kwa kutazama timu ambazo zimefanya sajili, timu nyingi zimefanya. Prisca wamefanya in Africans, wamefanya Simba, wamefanya Azam, lakini Polisi wamefanya sajili nyingi, Dodoma pia wamefanya sajili. Lakini binafsi ningependa kuitazama zaidi in Africans. Ni timu ambayo inapambana. Kuna sehemu ambayo wao wanahisi wapo na bado hawajafika. Kwa hiyo ili kufika ile sehemu lazima wapambane sana kwenye dirisha la usajili. Kuna aina nyingi ya kutengeneza timu. Kuna kitu kinaitwa quick reshuffle ama instant success. Kama unasajili kikosi ambacho kitakupa mafanikio ndani ya muda mfupi sana, ama ikakupa mataji ndani ya muda mfupi. Wanachokifanya Young Africans, kwanza watu wengi wana doubt kwa nini wamechukua wachezaji wengi kutokea Congo. Sababu wana zaidi ya wachezaji 6 ambao wanatokea Congo. Inaonekana kwamba labda ni sehemu ambayo labda kuna wachezaji wa bure, lakini binafsi naona ni namna ambavyo Young Africans wanahitaji kutengeneza kikosi chao. Kwa maana ya kwamba kwanza unapochukua wachezaji ambao wametoka sehemu moja, ambao wanafahamiana vizuri, si lazima sana wacheze timu moja, lakini utamaduni wa nchi kwenye football, kujua na kwao kuzungumza lugha moja francophone, inaweza kawa kitu cha ziada sana, added advantage, kwa maana ya kwamba kutengeneza project ya muda mfupi sana ambayo itakupeleka katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo na watazama zaidi Young Africans kwa namna ambavyo wamefanya sajili zao kutokea Congo, na namna ubora wa wachezaji, kwa sababu wana baadhi ya wachezaji ambao wamecheza timu za taifa, lakini pia na soto kutoka Congo wamechukua wachezaji kutokea ukanda wa maziwa makuu. Wana wachezaji kutokea Congo, wana wachezaji kutokea Burundi, sehemu ambayo na wakongomani ni same story. Kwa hiyo mimi binafsi napenda kuwatazama Young Africans kwa namna ambavyo wametengeneza kikosi. Na unajua watu labda wanaweza kuona hili ni jambo geni sana, klabu kujaza wachezaji kutokea sehemu moja. Lakini Wolverhampton ashai kujaza wachezaji wengi kutokea Ureno, na tumeona mwalimu Nuno Espirito Santo alipopata matokeo msimu ule wa kwanza na wa pili walipopanda. Lakini unakumbuka miaka fulani Prisca, Simba alikuwa na utamaduni wa kuchukua wachezaji wengi kutokea Uganda, sehemu ambayo alikuwa anachukua wachezaji wanakuja wanampa matokeo. Kwa hiyo kwa Young Africans ni sehemu ambayo mimi nasubiri kuwaona, kwa sababu ni quick reshuffle, ni project ambayo inahitaji kufika sehemu moja kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni timu ambayo nataka niitazame kuona kwa namna gani ambavyo wanafika. Sina shida wao kuchukua Kongomani, kwa sababu kuna kitu ambacho wanakihitaji. Sasa ni muda wa kusubiri iko kitu watakipata ndani ya muda gani, basi kwenye pazia la ligi kuu soka Tanzania bara basi itakuja kutupa majibu. Kiemba, ukitazama nyota wengi wa kimataifa ambao wamesajiliwa Yanga ni wachezaji ambao wamekwisha kupita kwenye klabu zilizoshiriki mashindano ya kimataifa kwa 60%, na ni wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kwenye timu ambazo walitoka. Hakuna muda mrefu sana kwa mwalimu Nabi kuweza kumjua huyu na kumfahamu tabia yake kwa ujumla wake. Natamani kujua kwamba mchezaji anapokuwa ni wa performance plan, kwa maana ile ya juu, anapokuja kwenye timu mpya kama hii, cha kwanza mwalimu ambacho anakifanya kwa muda mfupi ambao anakuwa nao kwa ajili ya kuweza kuunganisha kinakuwa ni kipi, na mara nyingi vitu kama hivyo huwa vinatoa matokeo? Kwanza ni kwamba mwalimu wa Yanga amepata muda mfupi sana kulingana na maingizo mapya ambayo yameingia kwenye timu, kwa maana wachezaji ambao wamesajiliwa ndio wachezaji ambao wanategemewa kusaidia klabu kufikia yale malengo yake, sio kwamba wamekuja kwa ajili ya
ya kujijenga na baadaye kuweza kutoa mchango, lakini wao wanategemewa direct inapoanza mashindano yote, basi wao wawe sehemu ya club. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kazi kubwa kwa mwalimu, na muda ukiangalia hata muda wa pre-season ukisema mwalimu anakuwa na siku 10 ukiangalia kwa vitabu unaona kabisa mwalimu ni kwa kiasi gani atapata tabu, na inawezekana ikamlazimu kuua baadhi ya programu ambazo ilikuwa azifanye wakati wa maandalizi. Na kibani kwamba Piska mpira wote mashindano yana kipindi muhimu sana, ni kipindi ambacho unaandaa timu kwa ajili ya kwenda kushindana, sababu mwisho wa siku mashindano yakianza hakutakuwa na muda wa maandalizi zaidi, utakuwa ni mbinu na ufundi sana ndo ambazo zinatumika. Kwa hiyo mimi naona ni kazi ngumu kwa mwalimu, lakini kwa uzoefu ambao wachezaji wanao na kama wote watakuwa kwenye ile hali ambayo imewatambulisha, nadhani anaweza akafanya kitu kwa kujaribu kuunganisha haraka haraka baina ya nani na nani, wanaweza wakafanya kazi vizuri. Lakini yote kwa yote ni kazi ngumu sana kwa mwalimu Priska, siku 10 kwenda kuanza kwa michuano ama siku 15 bado ni siku chache sana. Kwa wenyewe na vitabu vyao wanashauri at least mwalimu ili aseme nimeandaa timu yangu iko tayari kwa kushindana apate wiki 6. Wiki 6 mbali. Mwezi mmoja kama na wiki 2. Yeah. Sasa imagine katika wiki 6 mwalimu anapata 2. Kuna kipata nusu. Kuna changamoto. Sawa, tutakuja pia kutazama kusana na kambi ambayo inaendelea pale nchini Morocco, lakini kwa sasa hivi tuende kwa Nasibu ambaye yuko tayari hapa kutokea Ubungo, ambapo mezani kwenye magazeti leo tuweze kufahamu kipi ni kikubwa. Mimi leo nipo Ubungo hapa darajani kabisa, na tunafahamu kwamba kesho kuna mchezo wa nusu finali ya michuano ya Ndondo Cup ambayo inakutanisha wilaya mbili, wilaya ya Ilala pamoja na wilaya ya Ubungo, yani Sinza Stars pamoja na Tabata All Stars. Lakini kikubwa ambacho kimeandikwa katika magazeti ya leo ni gazeti la Mwanasports, kimeandikwa kazi ipo hapa. Kwani hiyo September 25 inafika lini? Unaambiwa kuna Mukoko, kuna Mkude, kuna Kanuti, kuna Luanga, kuna Feitoto, kuna Aucho. Makambo Mayele wanatupia balaa. Ishu ya Mukoko ninja iko hivi. Kuna michezo ambayo inapigwa kesho, michezo ya ligi kuu nchini England, ambapo Liverpool atakipiga na Burnley. Gazeti la Champion kikubwa ambacho kimeandikwa kwa siku ya leo, Nabi atoa dakika 180 za mauaji ya AFC. Johora Diara wampagawisha kocha. Waarabu wazuia ITC ya Aucho Young Africans. Ishu ya Chama kuaga Master Simba. Master Simba wa mwaga machozi. Mwalimu Kashasha afariki dunia. Lakini kambi ya Simba yazidi kunoga. Kwa taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili, gazeti la michezo, gazeti la Champion. Bwana, mambo vipi? Safi ndugu yangu. Safi, uko vizuri? Niko vizuri. Hivi wakati huu wa usajili unauza sana magazeti? Nauza sana magazeti, na kingine kwa kabisa niwaambieni, ana magazeti nauza vibaya mno. Hasa wa Yanga nauza vibaya. Na wa Simba, wadau wa Simba wapo wananunua magazeti nao vibaya, wanataka kujua timu zao zinafanyaje. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Hiki ni kipindi chao cha kuvuna. Hiki ni kipindi chao cha kupata, japokuwa magazeti sasa hivi kidogo yako hali ya chini sana, hatupati mzigo kama unavyotakiwa, kama siku zingine unapopataga mzigo. Ila tu kwamba kikubwa nataka nitoe salamu kwa mjomba wangu yuko kwa Kikosi Singida huko. Nampa salamu mzee wangu, namwambia mwaka huu ajipange na usajili wake mbovu huo wa kulialia. Wewe kwa chama gani? Unauliza sana, mimi ndio yangalialia kwanza. Yaani ukisikia yangalialia ndio mimi. Hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Hapo Ubungo kiuliza tu bwana, yangalialia amkuleta kwenye kijojo kama gazeti hapo. Wazee wa Simba watakuuliza yangalialia. Mtoto mdogo kuliko wazee wote hapa Tanzania ndio mimi. Sasa wewe huwakeli wateja wako? Si wakeli, kwanza wenyewe wananifuata wenyewe. Wanakuja wananihoji wenyewe, wanakuja kunifuata wenyewe, wanakuja kuhoji hapa. Kama hapa ndio kila kitu, ndio kampuni ya Yanga, ndio kijiwe kipa cha Yanga. Ubungo ndo kempu ya Yanga. Bwana mzee wangu, habari za asubuhi? Nzuri. Uko vizuri? Nipo vizuri. Bwana umemmsikia anasema kwamba bana safari mmefanya usajili ambao haueleweki. Kwa wana Yanga nikimtumia salamu kwanza Mudi akiwa Mbezi pale pamoja na Sudi. Wakae mkao kula. Sina shaka. Sio kwamba wanafikiria Chama kaondoka. Chama atasubiri. Wala Mikisoni. Mikisoni kaondoka lakini kaja badala.
huyu Mbanda yuko vizuri, sina wasiwasi. Ana balaa. Huko kwenye kambi yenyewe mwalimu anashindwa apange nani amwache nani. Tunatoa chuma, tunaingiza chuma. Ajibu karudi upya. Wasimfikirie kama alivyokuwa. Mimi sina wasiwasi mwana Simba, mzee wa Simba. Hii Simba unaambiwa kata mti panda mti. Panda mti. Namwambie mheshimiwa wangu dalali atulie, asiwa na wasiwasi, tuko pamoja nao. Pamoja na Mo, tuko pamoja naye. Hatumtupi. Huyo ndio bosi mwenye miela. Huyo ndio bosi mwenyewe. Sisi hatumtupi. Wana Yanga wakae mkao kula tarehe 25. Kama walivyosema, walituambia kwamba Kigoma wanakwenda kutonesha kidonda. Tukatulia, tukawaambia tulieni. Badala ya kwenda kutonesha sisi, sisi tumekwenda kutonesha mshono wa makajana FA 4G. Tukaenda kutonesha. Walikataa kuchukua kombe kwao, lakini tumechukua mikononi mwao. Kigoma, mpilipili yuko wapi paka leo? Kazama wapi? Kaingia shimo gani? Hatumsikii. Mzee mpilipili kwa anacheza na bangapi? Nyinyi waulize ni nyinyi hapo. Mixoni kapelekwa klabu gani? Kasajiliwa wapi? Pia unataka tuambie sisi. Sio unaniambia sio masuala Mixoni, sio ni mzee mpilipili. Huyo ajibu anadanga kuna huko, anasema kukaa. Umeelewa? Wewe usitwambie lolote. Msukuruni nungunungu. Mimi najua Mixoni. Mixoni yuko Al Ahli. Tumemuuza Al Ahli. Wewe kama hujui ni wewe. Lakini mimi nimempeleka Al Ahli. Bwana mambo vipi? Mambo safi, vipi ndugu yangu? Safi, wewe mnyama mwananchi? Mimi mwananchi kulikweli yani. Mwananchi kulikweli yani. Ubungo nzima inajua. Ubungo yenyewe inatambua kwamba wewe mwananchi. Inatambua yani. Inatambua muasisi. Bingwa kubishana na watu wa Simba hata kwa 100. Nabishana nao mimi peke yangu. Wewe unawakalisha. Na wanatulia. Hebu usajili wenu, na umemmsikia mzee anatamba anasema bwana usajili wao kata mti panda mti. Usajili wa ndugu zetu sasa hivi wanaofanya kwa mwemko. Wana mwemko ambao wenyewe kilichowatokea hawajakiamini. Kwa sababu imekuwa kama surprise kwa kuondoka kwa watu wawili wao muhimu sana katika timu yao. Kwa sasa hivi wanalundika hawasajili. Sababu timu yao ilipokuwa imefikia ilibidi sasa hivi wasajili wachezaji wasiozidi hata watano. Lakini hadi sasa hivi washasajili wachezaji karibuni 10. Wa nje wapo 12, yani wana mwemko sasa hivi.